Ya, habari za asubuhi. Mimi naitwa Ayubu Michelle Singoe. Ni mtaalamu wa masuala ya ufugaji samaki, ujenzi wa mabwawa, utengenezaji wa chakula cha samaki, kuwalea samaki, namna gani kubadilisha maji kuanzia toa ya mwanzo mpaka samaki wanakuwa. Kama mnavyoona, hili bwawa linaendelea kwenye ujenzi. Bwawa la mita 10 urefu, mita 5 upana. Hili bwawa tumejenga kwa kutumia tofali takriban 550-600. Tofali zetu tunalaza kama tunavyoona, na zinalazwa kwa kulala, yani kwa kufuata the grade au slope au mwinuko fulani. Lengo letu ili ukuta uwe imara, maana maji yakiwa mengi kuto kusimama kama unapojenga nyumba unaweza kudondoka. Kwa hili bwawa kama unavyoona kwenye kona kule, kuna kona inakuwa ina kama ina duara. Lengo ni na mazumuni, maji yanapokuwa ndani yanakuwa yanatabia kuzunguka. Kwa ukijenga kona kali kama hii, bwawa litakatika. Kwa hiyo lazima ujenge kona ya kuzunguka ili maji baadaye yaweze kuzunguka. Kwa hiyo ni bwawa ambalo linaendelea kujengwa. Mtu yeyote anahitaji huduma kama hii, tunaitwa Misodago Consultants Firm. Tunatoa huduma Tanzania nzima, hatuna mipaka hata nje ya Tanzania. Tunapatikana kwa namba za simu 0713 012117. Nitarudia, tunapatikana kwa namba ya simu ya Tigo ni 0713 012117, na kwa namba ya Airtel ya 0682 525 40. Namba ya Airtel narudia 0682 525 40. Tuna mafundi kila mahala. Hapa tupo katika kijiji cha Ngongo, ni viwanja vya maonyesho ya kanda ya kusini. Tuko na mafundi wangu hapa, tunajenga. Kwa hiyo tukiwa kusini tuna mafundi tunawatumia, tukiwa Dar es Salaam tuna mafundi kila mahali, tuna mafundi wetu, tunawaelekeza namna ujenzi mabwawa imara. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ufugaji wa samaki unawezekana na ujenzi wa mabwawa unawezekana. Tutafuteni, tutawasaidia. Pia kwa barua ya pepe tunapatikana kwa ayubu.michelle@gmail.com. ayubu.michelle@gmail.com ni Ayubu ya ayubu.michelle@gmail.com. Pia tuna tovuti yetu inaitwa www.ayubumichelle, unaunganisha .blogspot.com. Blogspot ya blogspot aina r.com. Kwa hiyo tutafuteni, tutawashauri. Bwawa kama hili inagharimu takribani milioni 4.5 mpaka milioni 5, kuanzia kulichimba, kununua matofali, kununua simenti, kununua waterproof cement, nondo. Tunaweka nguzo katikati ya kuta ili tuweze kupata uimara, maana ukijenga ukuta mrefu bila kuweka nguzo na kulipiga beam juu, bwawa litakatika ukuta. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa makusudi, ili kwamba ili bwawa liwe imara, lidumu kwa miaka zaidi ya 20-30. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania na popote mtakaona hii video, mimi naitwa Ayubu Michelle Singoe, mtaalamu wa ufugaji wa samaki na ujenzi wa mabwawa ya tofali na simenti. Hapa katikati tutajenga kwa zege, tutachimba pale kishimo cha kuweka outlet. Kuna mfereji huku unaonekana, au tutaweka bomba la kutolea maji. Bomba la kutolea maji litapita huku chini. Kwa hiyo hapa tutaweka kishimo, tutajengea zege. Kama ni jengo na slope hii kuanzia kule ni juu, huku ni chini. Lengo maji yatakuwa yanamwagika. Unapotaka kubadilisha maji, unachomoa bomba hapa, maji yanatiririka. Kwa hiyo maji yanakuwa yanajaa huku chini, na unapotaka kubadilisha maji, unataka kuvuna samaki wote, sio lazima samaki watoe kwanza. Kwa hiyo samaki watabakia huku na maji chini. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, ufugaji wa samaki unawezekana. Tafuteni, shauriane, tusaidiane, fanye kwa usahihi. Asanteni kwa kunisikiliza.